Na mimi nataka kusema hivi, vile mheshimiwa wa hapa amesema, Raila Odinga na Eugene wa Malwa, mukitaka tuwachukulie serious, mutavute watoto wenu, mutavute bibi zenu, wakuwe wanafanya maandamano, ya kufanya hii maandamano hii hapa. Sisi hatutakubali Raila Odinga kukuja hapa na kuanza kuharibu heshima ya jamii yetu ambayo tumekaa hapa kwa. Nikushukuru pia kwa kupigia mheshimiwa rais kura. Tulikutembea huku tukawaomba kura na mkaitikia. Tumeanza kuona matunda ya rais wake. Amekuja huku na anajua tena atarudi. Dorego inaenda kuchia, tunaenda tu tunachukua vitu vyetu na kurudi. Nimshukuru kwa niaba yenu, juzi ametangaza mawaziri CSS, tuko na wawili kutoka hapa. Moja anaitwa Sudi Wandabusi ambaye alikuwa personal assistant wangu. Sasa yeye ni naibu waziri katika ofisi ya naibu wa rais. Nimshukuru pia kwa kuchukua Nazi Kibaba ambaye amekuwa waziri wangu wa agenda, pia naye amewekwa CS assistant minister. Mheshimiwa Raila, tunakuheshimu. Tunajua, tunatambua ile kazi ulifanya. Lakini kama kitu sio yako, imekupita karibu mara tano, heshimu uamuzi wa Mungu. Romans 13:1-4 says all leadership comes from God. And ukipinga unajileta. Yale ambayo yanaendelea Kenya hii yaliandikwa kama kwa Biblia. Yeyote ambaye alienda kinyume na ahadi na mpangilio wa Mungu aliteleza na kuanguka. Ukiangalia Tower of Babel walienda. Ukaangalia kule shetani na Mungu, shetani akapigwa dafrau akasoma. Kura tulipiga tarehe nane, tulipiga Raila Odinga chini. Kile mimi naomba mheshimiwa Raila, please give Kenyans peace. Let Kenyans breathe peace. Let us nurture our people and grow the economy. Haiwezekani tangu tupate uhuru kama si baba yako ni wewe unatuletea tabu Kenya hii. Naomba watu wa makanisa, kama ni laana alipewa Raila, tumuombee itoke, atuache sisi Kenya tuwe huru. Bwana asifiwe. Na mimi namwambia Raila, wewe kama unataka maandamano, atunatetea haki yako, ulikuwa kwa handshake, hata shilingi moja watu watachoni, watu wa Bungoma, hatukuona kwa handshake. Sasa ni maandamano gani anataka tuandamane na ni ya kumsaidia kufanya? Mimi nataka kuchukua pia fursa hii kuambia rafiki yangu mzee wetu Raila Amolo Odinga ya kwamba badala kutumia watoto wa masikini, watoto wa mahasla kwenda kwa barabara, we want to see you on Monday ukichukua watoto wako, ukichukua watoto wa Kalonzo, watoto wa Martha Karua, wakue mbele, ndio watoto wa Kenya wakue mbele kwenda kwa maandamano. Na pia tunaambia Rais William Samoei Ruto, Raila for 40 years he has abused our collective intelligence as a country. It's time pia wewe upange huyo mzee, tumazane yeye once and for all, akae nyumbani, sisi wengine tuendeshe Kenya, tujenge Kenya hii. Sawa sawa.